coming from outside, looting and taking away all our resources. Sasa hiyo itakwisha, na mimi nataka kumwambia tonight na mwizi mwake mkubwa anaitwa Ruto, wakati wenu imefika mwisho. Mambo ya Maasai Mara itakuwa kazi ya watoto wetu. Hii ni mali waliotoa na baba yao. Hakuna mtu tena ataingia Mara na 70 ama 80% ya wafanyakazi wa Mara watakuwa jamii ambayo ndio wenye Mara. Hata zile magari ambazo zinasafirisha watu ndani ya Mara lazima iwe ni watoto wetu, sababu hiyo ni resource yao. Wakenya wote walijaribu kuleta siasa hadi wakasema Kenta anachukia watu wote. Wote wamedukubali, wameona mimi ni kiongozi sababu jamii yangu amenipenda, wakaona kuna pali wanaenda bila jamii. Kwa hiyo atajua rai la mama ndio jogera na bidu zenye atala elimu ya mero do ajeki mo ndio kana kalio. Alafu kuna wengine wanasiasa wa Twitter. Atijana wanasema timu imeenda kuendorse atiruto. Mimi nashangaa watu hawaelewi lugha ama ni nini shida yao. Hawaelewi. Mimi na Junet tukakaa na baba mpaka baba aseme sasa nimemaliza uongozi wa miaka 10, sasa ndio nimtafute njia nyingine. Kwa hiyo baba sisi tuko na wewe. Na Ruto nimemtoa Ruto nao 90%. 90% Ruto hapo hiki. Jana nilikuwa kwa mradi wamesema Kenta. Kwa hiyo sasa nini nani atasema atashindana na mimi? Hakuna. Ile nyingine ningeomba wale wanasiasa wa Twitter ambao ndio wanaweka jana hiyo. Tafadhali ndugu zangu, Raila hata hapata kura kwa Twitter, kuja kangu ombevu papa kura. Sio Twitter. Sio Twitter. Nataka mchunge mali ya kaunti. Sababu kama umekuwa uongozi miaka 5, bwana mmoja wapi kusema bwana watoto wetu wanaumia hawana kazi. Bwana mmsemo wa pesa mwana inaenda wapi? Bwana mmsemo watu wetu wanasumbuliwa. Mambo ya mao, baba tumesema na ndio ya mwisho. Asante sana baba kwa kuturudishia mao. Na mimi kama governor wanao sababu nitakuwa hakuna mtu ataingia mao tena. Mao tutafanya request tuari circuit nyingine. Tutatengeneza huko ikuwe nature reserve, we can even import primates, ikuwe another circuit ya tourism. Na hakuna mtu atai kuingia. Na jana niliwaambia watu wa Murundi, hakuna mtu ataingia. Na wale walikuwa wameuzia, waliuzia hewa. Waliuzia hewa, sivyo? Sivyo? Miaka 10 iliyopita nimesimama nikasema mao lazima irudi. Pengine kuna mmoja alikuja mwezi baada ya mwaka 5, mwaka 5 iliyopita na kufanya sijui nini ambaye ataieleweki. Hiyo sio kurudisha mao. Kwa hivyo ninasema tumesimama na baba, na tena tumesema baba na Martha, na sita atahao rais wa nchi hii. Walikaa na baba wakasema na hii nchi ni kubwa kuliko kila mtu. Na ninasema hapa, asante sana Rais Uhuru Kenyatta kwa kusimama na baba. Na sisi wote tutahakikisha rais wa tano wa Kenya ni baba. Sana baba. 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 Ba